Oi, mas olha aqui, cara aqui. Beça não havia na chamada, olha que amaito. What's up my people, kama kawa kama dawa bila kupoteza wakati wala muda manze na kwambia tuko hapa ndani ya Kabironi Grounds manze penye kulikuwa na mkutano wa chama ambacho kinaitwa aje? Democratic Party of Kenya. Na mnasema aje? Democratic Party of Kenya. Ah, kabisa, we are kabisa. The Democrats. You are the Democrat. Yes. Aya, nataka kujulishwa who are you before we continue. Utuambia we ni nani, katokea wapi, mrembo huyu ametokea wapi, sindio? What's your name? My name is Honorable Millicent Mogana, Vega, kutoka Tharaka Nithi County Assembly. I'm a sitting MCA and aspiring member of County Assembly, that is member of Parliament, Women County Rep. Women Representative, Tharaka Nithi. Tharaka Nithi. Tulimekuja huku leo Nyeri kusikiza maoni ya wananchi, sababu sisi tuko nyuma ya Justin Muturi ambaye ni our presidential candidate 2022. Ndio wakati tunatengeneza manifesto yetu. Ile ya chama yake ya DP na aspirations zake, tunataka kujua watu wa Nyeri wangependa kufanywa nini nawasumbua, na ni nini pia wangependa kuona mpya katika serikali. Katika serikali. Now, do you feel like you have the impact yenye inafaa? Umefanya kama Democrat, kuna impact umefanya hapa kwa Nyeri? Leo ninawataka kutangaza kabisa kwa roho, kwa nyuso za watu, kwa ground, mambo imeanza kubadilika. Haikuwa, lakini kila kitu kina mwanzo. Na huu ni mwanzo wetu, na tumeanza, na safari haikomi, tunaendelea mpaka state house. Kabisa, kabisa. And do you think Justin will be the fifth president of Kenya? Without a doubt, he is the next president of the Republic of Kenya. Kenya inahitaji soberness. Kenya inahitaji kuwa katika mikono ambayo ina integrity. We need to lift our economy. We need to have a soberness in the country. Kabisa. Na ukiangalia hata wewe mwenyewe Bazoo. Kwa ile lineage na analysis yako kwa Justin Muturi ambaye amefanya kwa the three arms of the government already, he is very sober. He has no tribal alignments. Yeye anataka Kenya usawa wa kila mtu, actually amani, usawa na haki. Na pia we revive our economy because we support our president, we sitting, but things are not right. They must be very right. They must be very right. What makes you, as an individual now, away from politics, as an individual, unajua you'll cast your vote to Justin? Yes, JB, aka JB, tulisema Bazi wa Mayouth, sindio? Bazi wa Mamorio. What makes you feel like, what makes you feel like this is the right guy? He's the guy who is supposed to lead Kenya for the next 5 years. This guy is anointed. And then we will not have a president that we are not sure tunaweka nchi yetu wapi. We are sure with him sababu ya leadership qualities zake, na tumemwanalyze na tukaona. So wewe hapa unasema mtu si mwingine ni JB mwenyewe. Ni JB Muturi 2022 hadi kwa ballot. Kabisa, kabisa. Thank you so much. MCA Tharaka Nithi and women rep to be. Yes. Sindio? Yes. Thank you so much. You'll watch this video before MTV underscore Kenya, sawa? Thank you. Karibu so sana. Yes. Have a good trip, sawa? Okay, take care, mama. Bye-bye. Bye-bye. Wazi namuita sahi. Hey, watu wangu, welcome back. Manze, niko na mrembo hapa. Amesimama tiksi. Niambie, jitambulishe kwanza. What's your name? Oh, my name is Rose Mwangi. Rosella. Rose Mwangi. From Nyeri Technical, presenting the students. Presenting the students. You are the student president? No. I'm just a student. You are just a student? Yeah. Thank you so much, Rose. Rose, now, umetokea county gani? Oh, county yangu, ni Nyahururu. Lakini currently, I'm in Nyeri. You are in Nyeri. Yeah. Now, Rose, according to the nini umepata hapa, hii meeting ya leo, ya Democrats, sindio? What do you think about Justin Muturi? Okay, he is capable of everything. At least tumepata manifesto yake. Yeah, we are going to read it more and to understand it. Yeah. And for instance, leo ikuwe ni siku ya kupiga kura, would you vote for him? Yes or no? Let me say. Would you answer my question? Yes. You'll vote him as your president. Why? Nini naweza fanya umvote kama president wako? At least kwa manifesto yake ame involve vijana. Ame involve vijana. So hiyo ni kitu moja inaweza fanya umvotie kama president. Another thing, please, tukimalizia. You don't have much to tell. Come Rose, usiende. Alafu nikuulize swali moja. Yeah? Wewe kama an individual, yeah? Una feel Justin Muturi atatekeleza ama atawajibika kusaidia vijana?
Oh, according to me personally, atawajibika kwa kila kitu ambacho amekisema, tutarajia atakifanya. Atakifanya. Ah, so thank you so much Rose. Sijui nipate akwapi mwenye amesimama huyu. Oh, what's up my people? We back again manze. Na niko na bonge la kijana pia hapa manze. Ha? Jitambulisha bro. Kwa jina ni Francis Kimani ama Francisco Kims Kahuho pale kwa mitandao ya kijamii. Kabisa. Thank you so much Mr. Kim Kim. Na sasa Mr. Kim Kim, nataka uniambie about today's event. How unaweza irate aje out of 10? Inaweza ipea 7% kwa haijakuwa mbaya sana. Yeah. Imekuwa tu fiti. Uh-huh. Watu wameweza kuongea issue zao, uh-huh, especially ma vijana. Uh-huh. Hata kama tunahitaji more time and more chance, uh-huh, to speak about, uh-huh, our youth, uh-huh, and the issues affecting our youth. Aya, nikuulize swali lingine sana. Kumekuwa na JB mwenyewe ama Justin Muturi, speaker wa National Assembly. Si ndio amekuwa hapa? Amekuwa hapa, uh-huh, na ameweza kueleza na kusema yale mambo atapeleka hata kabla hajatoka pale bungeni kama speaker wa National Assembly. Ameweza kusema ile mambo atafanya, ile atapeleka na ile atatimiza iwapo utaweza kumpea kiti cha rais katika nchi yetu ya Kenya. Aya, na sasa kulingana na wewe, do you think he's competent kupewa kiti cha urais? Justin mwenyewe ako competent kupewa kiti cha urais? He is competent as far as he will not fear. Yeah. He's competent as far as he will not fear, si ndio? Yeah. Na wewe una feel aje? Right, tuseme kama leo nikuulize swali tu nauliza wengine. Kama leo usikie tunafanya elections leo, would you vote him as your president, as your fifth president? Kwanza kabisa hiyo siwezi sema kwa sababu hiyo ni siri ya mtu. Kusema ya kwamba nitachagua yeye. Yeah. Hiyo ni siri. Uh-huh. Hii ya kura tunasema ni siri. Uh-huh. Kwa hivyo siwezi kuja hapa niseme ya kwamba nitachagua yeye, uh-huh, sitachagua yeye. Uh-huh. La, hiyo ni siri ya mtu. So unasema ni siri yako wewe kwenye kuvote. Kura yako siri yako. kabisa. So umesema event imekuwa fiti Mr. Kim Kim, na would you like Justin akue hapa tena, arudi hapa tena? Ningetaka akue hapa tena na pia aweze kuita, sasa ilikuwa grassroots leaders, sasa aweze kuita kila kuja aongelesha wananchi wa Nyeri. Uh-huh. Kama ndio hata wao watoe na wapoe nafasi ya kuwa ni representative, mm-hmm, beside their leaders, mm-hmm, wakuwe na hata representative wa members, mm-hmm, yule ataweza kuongea issue zao, uh-huh, kwa sababu sometimes, uh-huh, viongozi wakati mwingine wana fake kidogo, uh-huh, lakini members, uh-huh, ama wananchi, uh-huh, wataongea kile kilicho, uh-huh, lohoni zao. Sasa wewe juu umeuziwa leo manifesto ya Democrat, umeweza kuibai ama bado? Huwezi bai na siku ya kwanza, lazima uchukue muda, uisome, mm-hmm, na uielewe. Na uielewe. Yeah. Thank you so much. Hapa manze na interact na watu ambao wako intellect bana. Niko na intellect hapa. Naona intellect mingine pale bwana Lord Wanjao. Niko na mshenga kwa pale hivo. Niko na gakere nyingi. They'll be coming here. So watu wangu, sasa wacha ni invite kijana hapa. Kijana wa suti leo, luku imekubali. Yeah? Lazima inakubali. Jintroduce, unaitwa nani bro? Jana Narungu ama Lord Wanja. Narungu unabebaga leo umeisahau. Kidogo lakini bado nimejibebea. Sasa kijana Narungu, nataka kukuuliza. Leo can you tell people pale nje, juu nimesahau pia kunini, pale nje what has been happening hapa Kafireni Grounds leo? Speaker of the National Assembly JB Muturi amekuja kutuzia sera yake, na nadhani hiyo ni kitu ya muhimu. Plus amekuja akaleta viongozi pamoja. Viongozi wa Nyeri County, mm-hmm, ili waweze kumueleza yanayokumba watu hapa Nyeri County. Na do you feel like ameweza kuelezo ya kutosha shida ambazo ziko hapa Nyeri County? Personally I don't feel like wamefanya ya kutosha. I also suggest that they have follow up meetings and what have you. Do you think utakuwa na follow ups meeting? Hiyo tutatengeneza. Uh-huh. Yeah. So right now nikuulize pia wewe swali. Right now tuseme tuna vote leo. Wewe kama Lord Wanjao, kijana ya Rungu, will you cast your vote to Justin Muturi akuwe your fifth president of Kenya? Yes or no question? I'd like to say something. No. Answer yes or no question. Give me a yes or no. I don't know. No. There is no way you can say you don't know. Tell me a yes or no, then there will be another question now. Yes or no question. Will you vote him as your president right now to say leo tunafanya elections? I don't know. Why don't you know? I don't know. Because I don't think he's done enough. He should come to the ground again and again. Uh-huh. Akuje auzie watu sera. Unaona hapa tulikuwa watu 400 leo. So watu 400 cannot make you president. Mm-hmm. So tuende huko nje, tuuze sera yake,
Hivyo sasa ndio tutamfanya pale. Hivyo utajua. But do you think kulingana venye amesema na kulingana na portfolio yake ama his resume, do you think he's fit for the he's very fit. He's very fit. Plus ni mtu mdogo ana atakwatia mahio. Ana mahinya. Ana mayo mahio. Ana mayo. Ni. Dagramonevera. Dagramonevera. Thank you so much Mr. Wanjao. Na ubarikiwe sana kaka. Thank you much for your time man. Nakupenda sana bro. What's up people, na nakwambia leo kama kawa kama dawa manzi, as I always say, bila kuogopa wala kusita sita manzi, nakwambia today kwa hii event ya Democrat Party nataka ku get views za wananchi kutoka hapa kule. Na niko na kijana hapa, bonge la kijana. What's your name bro? I'm Joseph. Huyu ni Joseph mwenyewe. Kijana pia anatishaga pale kwa mitandao. Sasa nataka ku get comment yake. What can you say about today's event? Story ya leo kuhusiana na DP. Muturi amecheza safe sana. Amecheza vizuri sana. Apigani vita, apendi hizi vita za wanasiasa ati anapigana story na nyumbani kwako. Siasa zake ziko safi. Na kulingana na miongea na wananchi wa Nyeri, Muturi anaweza enda far. Anaweza enda far. Na wewe kama an individual, do you think you will cast your vote to Muturi? The time will tell. Tuko mbali sana. Tuko na miezi karibu saba. You're very wise, Joseph. Time will tell. So na leo unafilaje event ya leo, iko na impact kwa watu wa Nyeri ama haijawasaidia anything? Event ya leo imekuwa na impact mkubwa sana. Kulingana na kwanza na historia yenye tumepoa hapa na bwana Wambogo, ni mwenyewe ni menta mzuri wa vijana. So ni kweli. Event imesaidia sana kupea history na vijana venye kwenye Kikuyu ametoka, Mount Kenya venye inaendelea. Na time will tell venye kutaendelea. Tuko mbali bado, mkoko bado walikamaua anavyosema Waswahili. Na sasa bwana Joseph, before nikuachilia ni kurelease manze. Yeah, I want to know one thing from you. Yeah, and be very straightforward with me. Yeah. Usiogope manze, nataka you air your views. From your opinion right now. Tuseme today is the election date. Will you cast your vote to Justin Muturi, JB aka JB? Yeah, naweza cast juu kulingana na history. Unajua tunaangalia mpaka history na ni kweli. Venye umeperform performance yake. Ametetea kwanza akiwa bunge. Unaona venye tunasemanga ako referee, amekuwa mchezaji. Sasa ndi referee, sasa amekuja. Amekuja kwa sababu kuwa VR venye tunaita huko. Sasa ameingia kwa VR. Venye tu VR ni ndakuletea penye game imekuwa, kama kulikuwa na injury, kama bao liko safi. Sasa ni yako kwa VR. So Justin Muturi mwenyewe ni VR yenyewe. Kwa sasa hii Muturi ni VR. VR. Kabisa sana. Thank you so much Mr. Joseph Manze. Tumeshukuru sana. Thank you for your comment, thank you for your views. Na ubarikiwe sana bro. Nazidi kabisa ya. Tuko pamoja, si ndio? Thank you so much. Watu wangu, bado hiyo ilikuwa view ya mtu mmoja, yeah, an individual. His name is Joseph Kanyoro. Am I right bro? Joseph Kanyoro, hiyo ndio jina yake. Sasa wacha tutafute watu wengine kadhaa. We get to know how was today's event hapa ndani ya Kabironi Grounds. Na ninaona tu watu wanakimbia huku, sijui wanakimbia nini, sijui what is happening. Sijui, labda watatuambia what is happening. Ama bwana Kanyoro, utatuambia what is happening? Aya, sawa basi. Ai warembo, kujani hapa tuongee. Right now niko na kijana moja, kijana rais Dabalin mwenyewe, Vincent Calvin. Kijana hodari sana. Na by the way, before we go far, huyu kijana nasimama MCA pale Ngarao. Dama nimekosea? Kweli kabisa. Simama ni ule ama umechange? Simama ni ule. Kabisa. Na sasa juu unasimama, wewe utasimama na chama gani? Sisi ni watu ya Hustler Nation, hatuwezi danganya. Na hatubanduki. Haubanduki popote ulipo. Na sasa, what do you think about today's event? Leo bwana Justin Muturi amekuwa hapa, amekuja kuuza sela yake. What do you think about today's event? I think sikuwa nimeangalia politics in this perspective, but Justin Muturi ametupatia insight vile serikali inafaa kuwa. You see, hakuna wakati sisi kama Mount Kenya region tumekosa kuproduce a presidential aspirant. Ni kweli. Na this time pia ametupatia, tulikuwa tunadhani kuwa the mountain will lie low, na tupeane support to the other regions. But with Justin Muturi's insights,
naona it is possible for the mountain to give a candidate. Na we are going to push this one. This one is ours. Do you think he is fit for the seat? Yes, I think he's competent. You see, Justin Muturi has served in different capacities in this country. He has served as the Speaker of National Assembly, the third most powerful person in the country. He has also served at the judiciary, so we cannot doubt his leadership qualities. Taking into account that this guy has been the one that handled a parliament, the August House that had so many factions. Yeah. Do you know how that is? Yeah. That is very tough, but he has managed without many wrangles. Na bila vita pale ndani kama venye zilikuwa. Thank you. Yes, kabisa. So this guy is very wise. He's very wise. Say only a wise person can be able to lead such a parliament. Thank you so much. And he can also be the fifth president of Kenya kama venye umesema. It is possible. It is possible. Yes, Lupita says every dream is possible. Every dream is possible. Yes. So what will you tell Mr. Nani pale? Mr. Justin Muturi. Will you tell him to continue dreaming ama wake up actualize your dream? Is just Justin Muturi, will he watch this? He will watch. If he is watching, I'll tell him this. That I'm a young technocrat from who is raised from Majengo ya Nyeri, and that I have ventured into city politics. I would tell him that he should not fear. Me venturing into wild waters shows that we people from the mountain do not buy fear. That is a direct translation. He should go for it. We will give him our support. But we will welcome him on the table. Let him also convince us that we have reasons to go and vie with DP party. Thank you so much, Mr. Dabalin. Kongole sana kijana, na uendelee sana kupiga siasa yako pale Ngara Ward. We wish you all the best. Sijui namna iko vipi, iko fit, si ndio? Thank you so much, bro. Na bado hatujamaliza. We still looking for another guy. Sijui kama kuna mtu anaweza jitolea. Gender balance. What's up people? Tuko back again na this time round. Niko na msichana amesimama. Amesimama venye inafaa, si ndio? Welcome. What's your name? Naitwa Njeri Ng'ango. Ama Njeri Maina. Njeri Maina. Njeri Maina, umetokea kaunti gani? Mimi natoka Nyeri. I am a resident of Rurengo Ward. Rurengo Ward. So Njeri Maina, now are you an aspirant ama? Hapana. Kwa wakati huu mimi hakuna kiti nataka. Kazi yangu ni kutetea wana youth kwa Nyeri. Weka kiti yenye unataka tu ni ya kusimama kwako. Kwangu nikianguka nianguke kwa bed ulale. Sasa nikuulize, umesema Njeri? Njeri. Njeri. No Njeri, tell us about today's event. Umeiona aje? JB ameweza kuuza manifesto yake poa ama bado he should come back? Kuongea ukweli, nimeona yeye ameweza kuwasiliana na sisi. Kuna mambo ambayo, baadhi ya mambo ambayo tumeweza kuongea sisi kama vijana, mimi nikiwa mmoja wao. Na alipokuwa anatuongelesha, alisema kwamba yeye amefurahia sana kuona ya kwamba sisi ndio ambao tunawampatia mambo ambayo tunataka iandikwe kwa manifesto yake. Na ukweli wa mambo ni kwamba viongozi wamekuwa wakikuja kutuambia vitu ambavyo sisi hatujui kuzihusu. Wameketi kwa ofisi wakakaa wakafikiria hizo ndizo, hiyo ndio mambo ambayo tunataka kusikiza. Lakini JB Muturi has really done a good job. He has listened to us, picked down the issues that we have given, and I'm hoping since he's a sitting speaker, he's going to articulate them even before he becomes the president. Yes. And do you think he has the capabilities to be the president of Kenya? He has tested several amekuwa kwa executive, amekuwa kwa registrature. Oh, he has not been in the nini, he's been in the judiciary and the registrature. So I'm thinking it is a high time for him to take up the mantle and we see what he can do as an executive. So like for today, for instance, leo umeambia Njeri leo ni siku ya election, na umeambia leo tuna vote. Will you vote him as your president? Yoni. Yes or no? Kuja Njeri, niambie, will you vote him as your president? I still have to weigh. You weigh what? Mimi nataka. Na umesema amekuzia manifesto. Ajaniuzia manifesto. Amesema mambo ambayo amechukua leo ataenda kuweka kwa manifesto yake. Kwa wakati huu tumekuwa na majadiliano. Ninampatia wakati alete kile ambacho ameona ni mzuri na akachukua kutoka kwetu. It will be one thing what we say it and what he puts there. So me, for me, I'm asking all aspirants to come. Give us the ideas, whatever they want to do to us, and then we sit down and see who is. Kila mtu atule, kila nyama iletwe mezani. Na sasa wewe unajua obvious. Ukiwa hapa si ati wewe ni wa Democrat, wewe ni wa chama gani? Mimi ni wa DP. Wewe ni wa DP? Ai, kutoka lini? I am a Democrat. You are a Democrat?
Life member of Democrat. Eh, sawa sawa ati kuna by the way nimesikia mko na slogan. Hebu sema hiyo slogan yenu. DP umoja na haki. DP umoja na haki. Na hii yenye mnafanya ta ni gani? Ta ni ya mwisho. Oh, hebu tu tupatie slogan tukimalizia. DP umoja na haki. DP. Thank you so much. Thank you so much. Yeah? Thank you so much. Sijui kama niko kuja represent nini yako. Kuja. What's your name? Rafael. My name is Rafael. Ongea vizuri bana. Sikia sauti bana. Toa sauti. What's your beautiful name? My name is Rafael Gidenji. Rafael. Yes. Yeah. Rafael, umetokea wapi bro? From Nyeri. Mm-hmm. I'm the deputy president of the Nyeri National Polytechnic. Nyeri National Polytechnic. Kwani president uko? Yeah. So uko hapa ku represent ma student. Yes. Thank you so much for being here. What can you say about today's event? Has it been imekuwa successful ama imekuwa na? The day has been well. Muturi amekuja ameongea na vijana ameongea kwanza his manifesto about being an impact to the youth and listening to the youth. It has been an amazing session. Tumefurahia sana. Na do you think ambayo mambo ambayo Justin amesema venye ameongea asimame tu kama vile asimame na msimamo yake akisema atashikilia wana youth sikuwe kaa wengine anasema siku mbili then the next time ashatoka. Tutamwingisha hapo saa 12 asubuhi. Na nikuulize twali tena simple sana. Yes. Pia nauliza watu wengine. Ingekuwa leo ni siku ya ku vote. Will you vote him as your president? Yes or no? Yes. Yes or no? Niambie. That is a maybe. Kuna mtu ana hebu nichukulia hii simu. Yes, will you vote him? Pole sana. Will you vote him as your president? My vote is personal. Yeye ni mtu wangu sasa. Tuambie tu watu wajue kama Justin account ako na kura moja kwako Mr. Rafael. Yeah, will you vote him? Yes, I would. Yeah? Maybe. Manifesto yake imesimama vizuri. Imesimama vizuri? So nikufikiria tu umeacha tu ufikirie ujue kama utampea kura. Ah, sasa so umesema ako na manifesto nzuri kulingana na wewe, si ndio? Kulingana na wewe na bado amesema ako na mikakati ya kusimamisha ma youth kwa government. Do you think he will do so by the way? The first step he would do is by appointing us. Unajua sasa mimi niko na popularity shule, niko na popularity where I come from. The first step he would do ni come talk to the people on ground. Aonyeshe ma today na aonyeshe the youth ako ready, he's willing to work with them. Si kuongea hapa hivi kwa meeting and then amerudi kwa ofisi Nairobi. Si naona sharudi. Yeah, he is a big person in this country. He's the third most powerful person in the government. Sasa ni akuje kwa ground aonyeshe ma today, aonyeshe the youth. Tunaweza piga hiki kitu. Sasa ki make statement hapa hivi and then apotee. Sisi hata sisi tunamtoka. Na do you think today's meeting imekuwa na impact? Yes, the meeting. Kwa kina nani? Kwangu personally, hata nikiweza poa chance nyingine niongee, inaweza spread your message yake. He has said 70% of the votes zinatoka kwa my youth. Ni kweli? Yes, ni kweli, nayo ni kweli. But do you think pia si my youth tunajiwaste tukijua vizuri 70% inatoka kwetu, alafu tuna choose the leaders wenye wafanye? Najua sahii, the politicians don't know right now, most of the youth are woke. Sahii tunajua kenye tunataka, na tukijua wewe kenye tunataka hatutapata kwako, sisi hakuna kitu tunakupea. Macheki hiyo inarosha pesa alafu tunaenda sisi tutakula tu pesa yako and then we just go home. We want someone who will help us even after the elections, 5 years from now, 10 years from now. Yes. So if you here, I know JB Muturi will be watching this. Yes. Because he subscribe kwa YouTube channel yetu. Yes. Tell him something Mr. Speaker, like we call you Mr. Speaker sir, whatever you have said today, it goes down in history. Niko kwa media sahi, it's everywhere, everyone knows what you have said. Please take part in what you have said. If it is going working with the youth, appointing youth, you have the one who have said unaweza appoint 90% of the network cabinet inakuwa ya youth, 10% inaangalia veterans na hao watu wengine wazee. If that's what you have said and you're serious about it, then sure bet this thing is yours, pana. You just make it clear. You've made it clear. Now put it into account. Thank you so much, Bwana Rafael. Siku njema. Now you take care. Sawa. Thank you so much, watu wangu. We don't have much ado. Till next time. Adios, muchachos. Adios, amigos. Tuko pamoja. Ni kubaya. Ni kumekuwa kubaya namna gani? Hii jeshi tulie, ipe pesa yao. Ipe pesa. Kwani kuna pesa inapeanwa hapa? Hapana, ni nani anachotu? Oi, badaneke. Kareke.
besa no adhia na shia madhe wake amaito wepa togera besa nyere ne adhoka DP mokugatea ate DP neke woi Hey, hizo ni views za watu. I think wamekasirika juu hajapata, nimesikia kuna pesa lunch kidogo. Walikuwa wanapigwa pale. That's why I think wamekasirika. Hey, na sijuni aje. Kuja bro, tukima